Thank you, Mohammed Ramadan Mobutu. Excellency, the Governor of Garissa County, Potubaya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Napenda niseme machache kwamba kuna maswali mengi yameulizwa, huenda nikawa na majibu ya yote ama nikajibu nusu, lakini hiyo ndizo kanuni za ubinadamu. Huwezi kuwa sufficient in everything. Nafikiri mambo ya usalama kwa ukweli wa Mwenyezi Mungu imeimarika sana. Pale tulipokuwa miaka michache iliyopita na pale tupo sasa hivi kuna tofauti. Na yale masaibu mawili matatu ambayo yanaendelea pia tunazidi kuyaangazia kwa undani ili kuweza kupata jawabu na kupata suluhu halikadhalika, kwa ili tuhakikishe kwamba masaibu haya hayatokei tena. Sisi kama taifa nafikiri ni taifa lenye umoja, ni taifa lenye heshima, tunaheshimu binadamu na tusingetaka kuwe na malumbano mara kwa mara hati kwa sababu ya utovu wa usalama. Hivyo nataka tu nisisitize kwamba usalama ni jukumu letu sote, tushirikiane kama asasi za usalama. Tunahitaji habari za kutoka mashinani ili kuweza kuimarisha vikosi vya usalama ambavyo vimedumisha usalama katika maeneo ya viungani mwa kaunti hii. Sote tunafahamu kwamba kaunti hii inapitia uzito sana kwa upande wa usalama kwa sababu ya hali ya kutokuwa na usalama wa kutosha katika nchi jirani. Kwa hivyo nasi tuwe na subira kama viongozi wa kanda hii, kama viongozi wa kaunti hii, na tushirikiane pamoja, tukae chini, tuongee pamoja, tusaidiane pale ambapo tutaweza ili kuweza kuimarisha hizo salama. Katika upande huu wa Modogash ambako ni mpaka kati ya Isiolo na Garissa County ama North Eastern na Garissa County, na imani sote tunafahamu kutosha kwamba usalama umedumu wa kutosha, na huu usalama umedumu kwa sababu ya uwiano mzuri na mwingiliano wa viongozi ambao wako hapa mashinani. Na tunataka kuwapongeza viongozi hao ambao wameshikilia msimamo wa amani na taratibu zile ambazo wamezieka, hasa wakati mifugo inapopotea za kuweza kurudishiana mifugo. Tunazipa kongole na imani tutatafuta mashirika mengine pia waweze kutupiga jeki ili kuhakikisha kwamba kama hiyo tu ndio sababu ya utovu wa salama, basi tuweze kuimaliza. Kadhalika katika taifa letu kwa sasa hivi tunajua sote kwamba kuna uhaba wa kazi. Serikali imechukua hatua ya kutaka sisi sote ambao tumesoma, wale hawajasoma waweze kuingia katika mtandao na kujisajili, ile kitu wanaita skills inventory. Nafikiri ukiingia katika mtandao na ukitype skills inventory utapata hiyo page na utafungua account, alafu utajaza skills zako zote. Hii ina umuhimu sana katika taifa kwa sababu ya kutengeneza zile policy ambazo zitatusaidia kuweza kuimarisha miundo msingi ambayo itakuwa inaweza kutoa ajira za kutosha kwa wakazi wa taifa zima. Kwa hivyo tunawasihi sana wale wameajiriwa, wale hawajaajiriwa, kina mama na vijana wote, tuitikie mwito huo ili kusaidia hawa wenzetu wa bunge katika parliament wapate kujua idadi hasa ya Wakenya ambao wana kazi halisi, wajue pia idadi na uhalisi wa skills zile ambazo tuko nazo na jinsi ambavyo watakwamua hiyo puzzle ya kupata kazi. Kadhalika kunayo inaitwa National Employment Authority Integrated Management System, ambayo hii hali kadhalika ni ile ya kutafuta kazi nchi za nje. Wakazi wote wa Garissa County, na wasii sana wale ambao hasa vijana, wale ambao wana kazi, ambao bado ni vijana machipukizi wanaweza kusafiri nchi za Ulaya kwenda kufanya kazi, naomba waingie katika hii National Employment Authority Integrated Management System waweze kuangalia zile kazi ambazo wana qualify
zinawatosha, alafu wapeane usajili wao, na wakifika kwa ofisi ya labor hapa Garissa watasaidiwa kama wana shida ya passport. Kuna desk kule Nairobi kwa immigration, wametenga kando la kusaidia wale ambao wamepata ajira. Hali kadhalika kule Jomo Kenyatta International Airport kuna desk pia la kuwasaidia wale ambao wamepata barua za kuajiriwa kazi nchi za ng'ambo, kusaidiwa kwa kipindi kisichozidi wiki mbili kuweza kusafiri kwenda katika nchi hizo ili kuweza kupata kazi. Otherwise mimi nawashukuru sana, na nawahimiza tu tuwe karibu, tusikae mbali mbali. Himiza viongozi wale wa mashinani tukutane siku ambazo sizo za sherehe kama hizi, tuweze kuelezana yale yaliyopo, na maafisa wangu wa kaunti wote wataweza kujieleza. Ningefurahia sana kama tutapata kikao na viongozi wote wa kisiasa na viongozi wengine wa Garissa pamoja na gavana, ili tuweze kutathmini hali yetu, tuko wapi, tulitoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, na tutafika vipi kwa pamoja. Rais, asanteni sana na Mungu atubariki sote.